tunashirikiana na serikali ya watu wa Marekani. Msaada huu umewezeshwa kupitia shirika la maendeleo ya kimataifa la watu wa Marekani, USAID, ambao ndio wamewezesha hili jambo kufanyika. Na vitu hivi ambavyo tumetoa ni pamoja na vitakasa mikono ambavyo ni katoni 24 na ndoo za kunawia 128, lakini pia tunazo sabuni za kunawia mikono ambazo ni pamoja na katoni 250, lakini pia tunazo zile dumu za lita 5.5 ziko 175. Na kama alivyotangulia kusema mheshimiwa mkuu wa mkoa, vitu hivi vitaenda katika halmashauri zote 7 za mkoa huu wa Tabora, ambapo tuna vitagawiwa kupitia makundi mbalimbali na hasa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na sisi ambao ni makundi ambalo lina mahitaji maalum. Tunaomba kushukuru serikali ya mkoa kwa kutupa nafasi hii nasi kuweza kutoa mchango wetu, na tunaomba tu kuendelea kutoa msisitizo kwamba tuyafate yale maelekezo tunayopata kutoka kwa wataalamu wetu na yale ambayo serikali inatuelekeza tufanye. Na bahati nzuri mheshimiwa mkuu wa mkoa anajua yeye ni msimamizi mzuri sana wa mambo mbalimbali, na ili nalo tunajua atalekea mkono. Asante sana. Sisi kama serikali kwa kweli tumetiwa moyo sana na wenzetu wa Makofi ambao wameona kwamba kuna umuhimu wa kuweka alama, na kwa kweli kwa namna ya kipekee kwa shukuru kwa niaba ya hili kundi lililoko mbele yangu, ambao kama father alivyotueleza wote na wasemaji wote, father asante Mungu na maziku na mwalimu wetu kutoka Afrika Kusini ambaye amejiunga na sisi wote tu katika ujumla wenu, mmesema kabisa kwamba hao hawakujifikisha wao wenyewe, na hata majina tunaoita ni majina ya kupachika tu, lakini wote sisi ni watoto wa Mungu na wote sisi tunashiriki katika tatizo hili kulitatua tatizo lililotokea la corona. Na kwa hiyo kusema asante kwa kujielekeza katika kundi hili maalum, ndugu zetu mliokuja katika mkutano huu na katika jambo hili, hamna mtu yeyote mwenye agenda wala mwenye program wala mwenye mpango wa kuwaweka pembeni. Mwalimu wetu pala asante Mungu na Fadha Maziko wametuonyesha kwamba ni hatari gani inayotukabili kama mkoa kama tutapuuza kundi hili lililoko mbele yetu, ambalo lenyewe limefika hapo lilifika wenye matatizo wao wameita changamoto maalum na nini. Wote nimefarijika sana moyoni mwangu, nikajisikia vizuri sana, na tukushukuru sana mzee wa kazi mwalimu wetu, ambaye tutakapokupa nafasi utasema zaidi kwamba uliona kwamba ushauri jopo kundi hili nalo liingizwe katika kundi ambalo litakaa lizungumze namna nzuri ya kukabiliana na tatizo hili la corona ambalo tayari limeshapiga hodi katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa Nakofa asante kwa kujali, asanteni sana na Mungu awabariki.